Ukiona kanisa jinsi ilivyo, neema ya Mwenyezi Mungu imeminikia hawa. Na mimi nakutakia mema. Lakini ninashangaa baraka ambayo umeleta hapa, mbona hujaleta baraka hii nyumbani? Utaleta lini? Lakini mchungaji, endelea kubaki hapa, usikuje nyumbani juu unaweza nihatarishia maisha ya kisiasa. Uvuto ambao uko nao. Lakini kila ambacho nataka nimweleze mchungaji ni kwamba sisi ambao tumelelewa kanisani tunajua itikadi na miili yetu ya kanisa. And it is time the church rise to the occasion. Ukisikia mambo ambayo yanaendelea makanisa, unasema mchungaji, imefika wakati tuwaweke hata sisi nyinyi maombi. Wiki jana tulisoposoma magazeti, hatukufurahia kila ambacho tuliona, na ni vizuri sisi tuseme. Lakini jinsi wewe umesimamia kanisa, tutajivunia. And we want to be associated with you because you are righteous. Kwa wale vijana ambao wako kanisani, ndio niene yale mambo mengine. Mimi nataka kutoa changamoto kwa vijana. If you can to get the right husband, get it from the church. If you want to get the right wife, tafuta wife ndani ya church. Jua najua umuhimu wa kuomba. Juu hata wewe ukitaka kulala kama umechoka, wife anakuombea juu yeye anajuanga kanisa. Kwa hivyo mimi ninataka kutoa changamoto kwa vijana wenzetu. Mtoto ambaye amelelewa kanisani ni tofauti na mtoto ambaye anatembea kwa barabara. So as a young man and young women, mimi nataka kutoa changamoto. Tafutaneni ndani ya kanisa. Because the outside there is very challenging. Tumekuja hapa kama viongozi. Na nikisimama hapa, labda kamanda anaweza jua, na mchungaji na wachache. In 2007 and 8, kati ya hawa, mimi ndio nilikuwa bunge. And I was the youngest member of parliament in 2008. Na mahali kulichomeka sana, ilikuwa ni kwangu. Mahali watu walienda kuishi kwa kambi, ilikuwa ni kwangu. Nakumbuka kirafiki yangu alikuwa anaitwa Charles Kimani. Alikuwa anaitwa Chalo. Alikuwa na mimi high school, na tukaenda na yeye university. Na tukaishi na yeye kwa dom moja. Na tena hostel moja university. Wakati watu walikuwa kwa kambi Ban Forest, yeye ndiye alikuja kwa sababu alikuwa anajua mke wangu, akajilazimisha akasimama kwa geti yangu. Na walikuja watu sita. Na unajua kwa sababu ya hii lugha ya vijana tukaongea, wakasema mweshi, tumekuja hapa, mazee haziwezi kutoka, hatuwezi kutoka. Madhangu, uncle wangu, bro wangu, wote wako kwa kambi, huko Ban Forest. Itabidi umejipanga mzee. Wewe ni beste yetu, tumekuwa chuo pamoja, tumekuwa tukianda mashore pamoja, sasa ni aje tena unawacha watu mapero wetu wako kwa kambi. It was a big challenge kwangu. Na hiyo siku mimi nilitoka nikasikia Yuga Kibaki alikuwa ameenda Zimbabwe, Zambia, na akatoka Mozambique. Na wakati huo kati ya sisi watu wa ODM na PNU hatukuwa tunaonana. Nikatafuta rafiki yangu anaitwa Saimo, alikuwa MP. We get crashed, tukaenda paka airport kutafuta Kibaki. Wakati huo Ruto na kina Ruto Aiza na kila mtu hakuwa anataka kusikia Kibaki tutamfanyia nini. Mimi nikajilazimisha, nikaenda nikapanga laini. Nashukuru marehemu Saitoti. Akasema wacha huyu kutunyinga, waje ana speedi, wacha asalamie Kibaki. Wakati Kibaki aliponikaribia, mimi nilimshika mkono kwa lazima. Na nikamkazia. Na nikamweleza mzee, lazima tusungumze, watu walioko kwa kambi warudi makwao. Akaniruhusu tukasungumza. Na hiyo ndio ilikuwa safari ndefu tulioanza mpaka leo tuko kwa ndani ya serikali. Ninasema hii kwa sababu gani?
Ninasema hivi kwa sababu jana mimi nimesikia viongozi kutoka bonde la ufa, mahali ambapo mimi natoka. Wanatoa vitisho. Wanamueleza kiongozi wa taifa kwamba tangaza msimamo. Na watu wanatishia kwamba usipotangaza msimamo tutaonana. Hiyo ni sauti ya kupanga chuki. That is incitement. Mimi ninataka kueleza viongozi wenzangu ambao tunatoka sehemu moja pamoja. Hakuna kura inalazimishwa. Hata mke uwezi lazimisha ndio uoe. Lazima unyemelee. Hata mrembo unampatia nyama ya ulimi taratibu. Hauwezi lazimisha. Lakini zile matamshi ambayo niliona jana lazima ichunguzwe. Na mimi pia ninataka kutoa challenge kwa yule ambaye ni kiranja wao. Hawezi kuingia kwa mamlaka kwa kutumia vitisho. Kila ambacho unasema mchana lazima isemwe usiku. Na siasa unajua watu wengi wanasahau, politics is very dynamic. It is interest that remain permanent. Na tukielewana na wewe, tutaelewana kwa misingi ya kila ambacho utanipatia. Kwa hivyo mimi ninataka kusema hivi. Baada ya mimi kuondoka kwa siasa, nikakuwa mshauri wa rais kwa miaka 5. Mimi nakumbuka 2014. Ndio niwapeleke kwa history kidogo. Nikamweleza rais na deputy walikuwa wanakunywa chai na mimi nilikuwa nimeketi hapo. Nikawaeleza heri Raila akiwa ndani kuliko Raila ambaye yuko nje. Na mimi nimepima Raila huyu, nikaambia rais, shida ya Raila, pewa mamlaka na bora ashibe, utalala usingizi. Bwana asifiwe. Na ukweli ni kwamba hata wakati mimi nilikuwa Ikulu, na nitasema hii vizuri sana, tulikosa usingizi wakati Raila alitoka nje. Alitusumbua vya kutosha. Na licha ya kutusumbua, taifa ilianza kuenda kuharibika. Uchumi ilizorota, usalama ikaharibika. Then tukakubaliana ni nini itafanyika ama ni gharama gani tutalipa hii dunia na Kenya itulie. Tukasema itabidi we trade peace with handshake. Ndio Raila akaja, kwa sababu yule anayevaa kiatu ndio anajua mali imemfinya. Tulikuwa tunajua kila ambacho Uhuru anapitia. Hata ukimwona Uhuru wa leo ni mweupe, Uhuru wa samani ni mweusi. Kama wewe ni rafiki wa Uhuru, na nataka kusema hapa bila kuficha, kama wewe ni rafiki wa Uhuru, angalia dunia venye imejipanga na Kenya venye imetulia. Kama wewe ni rafiki wa Uhuru kufa kusikana, lazima uunge handshake. Kwa sababu hii imepatia Uhuru jina mzuri, sio Kenya peke yake, bali dunia kwa ujumla. Lakini yule ambaye anapinga handshake ndio adui wa Uhuru Kenyatta. Na tena watu wanakuja wanatuletea siasa ya fisadi. Mimi nataka hata kuchallenge Uhuru. Legacy ambayo Uhuru atawacha sio Big Four. Legacy ambayo Uhuru atawacha Kenya hii ni kumaliza ufisadi. Mimi nataka kuuliza nyinyi waumini wa kanisa. Pesa ya demi imelipwa 21 billion. Ikanunua towels ya milioni 20. Nikajiuliza towel inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu. Kukanunuliwa, na hii ni makosa, pombe ya milioni 15 inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu. Kodoro ya kulalia, mattress ya milioni 8. Inaitwa nini? Kuna kitu ambaye ilinishangaza sana. Pilo ya milioni 4. Wakati Uhuru anasema hii kitu ichunguzwe, watu wanaanza kutaja Uhuru kwa majina.
Na mimi nataka kutangaza hapa kwamba yeyote ambaye anakashifu uchunguzi ambao unaendelea, yeye yuko ndani ya isakata. Hiyo sio siri. Wao ndio walishiriki katika uporaji wa hii mali. Na mimi ninataka kuuliza, uwizi wa mahindi juzi imefanyika, sijasikia wakitangaza na kufanya hii vita. Mimi na Alfred na Tiren ndio tuliumia kutetea wananchi. Shida ya fertilizer hiko, sijasikia wakitetea. Hii dam peke yake ndio wamejitoa, karibu wanaji, karibu wanaweza shika transform. Wapigwe na shock. Na mimi nataka kusema kama kiongozi mmoja ambaye anatoka Rift Valley, we will never go back to the incitement politics again. Hiyo mimi nataka nihakikishie nyinyi. Kama unafikiri utatumia nafasi ya kutaka mamlaka kuchochea watu, ndio watu waoge wa makabila mengine wakue waoga, ndio wakulazimishe ukue rais, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na mimi ninazungumza kama mjumbe mwenye niko na constituency ya makabila mengi. Chairman wangu wa CDF anaitwa Mama Njeri. Driver wangu anaitwa Ondare. CDF manager kabila ingine. Alafu unataka kusema kwamba tutaruhusu hii? Hatuwezi kuruhusu. Na kama wanafikiri wataturudisha 207, 208 mpaka 209, mahali unashikilia mtu vitisho ati ndiye alale chini, kutunyi yako hapo. Nitasimama na Wakenya raundi hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.